Can you talk to me about your prayer life? I've been so prayerful. But whatever I ask God, in a take time, like nikienda kuomba, people have been telling me to pray for them. I pray for them, they wanapona. Na kama ni shida ya mtu na inanikujanga kwa ndoto, naonyeshwa shida ya mtu na iombe inatoka. Ama saa zingine napata si shida. Naweza nikaona mtu wa baraka yake inakuja na naenda namwambia na inakuja inatimia. Lakini mimi kwangu nikienda kuomba haikui hivyo. Alafu kungangana tena sana saa zingine spirit ni kama don't know fear. Wakati wa kuomba ama wakati gani? Okay, reason why nakuuliza mambo na prayer life yako. You have an attack. And attack, you cannot concentrate kwa maombi. The moment unaenda kupiga magoti, what you are doing, we cannot call it prayer. When you unaita tu maombi, lakini we can't say this is prayer. Because umekuwa attack. The moment unaenda kuomba, you don't know yourself. You don't know even what you are doing. You are this spirit of confusion when it comes to you praying. So at the end of the prayer session, unaweza sema umeomba lakini real sense, it's like you have not prayed. This is an attack. Okay? So I remove it in the name of Jesus. In Jesus' name. Thank you, Lord. That confusion is gone. Kutoka sasa utaweza kuconcentrate katika maombi. Mshukuru Mungu sababu Mungu amekuponya. Don't complain again. Give thanks to God. According to the word of God today, tumeambiwa ya kwamba turudishe Biblia kwa meza. Ilikuwa yako. Ilikuwa yako. Taka Bible. Taka Bible. Taka Bible. Jesus Christ, man. Nikiomba ninunue Biblia. Unaomba ununue Bible. Nikipata pesa sijui vile zinaishenga. Shetani anakataa kununua Bible. Sanga watu naulizia Biblia na hata. Receive your own. Receive your own in Jesus' name. It is well, church. My name is Nancy Mutinda and I come from Lolongo. Okay. I hereby to confirm that prophet ameona attack kwa prayer life yangu. Can you talk to me about your prayer life? I've been so prayerful. But whatever I ask God, in a take time, like nikienda kuomba, people have been telling me to pray for them. I pray for them, they wanapona. Na kama ni shida ya mtu na inanikujanga kwa ndoto, naonyeshwa shida ya mtu na iombe inatoka. Ama saa zingine napata si shida. Naweza nikaona mtu wa baraka yake inakuja na naenda namwambia na inakuja inatimia. Lakini mimi kwangu nikienda kuomba haikui hivyo. Alafu kungangana tena sana saa zingine spirit ni kama don't know fear. But wakati wa kuomba ama wakati gani? Okay, reason why nakuuliza mambo na prayer life yako. You have an attack. And attack, you cannot concentrate kwa maombi. The moment unaenda kupiga magoti, what you are doing, we cannot call it prayer. When you unaita tu maombi, lakini we can't say this is prayer. Because umekuwa attack. The moment unaenda kuomba, you don't know yourself. You don't know even what you are doing. You are this spirit of confusion when it comes to you praying. So at the end of the prayer session, unaweza sema umeomba lakini real sense, it's like you have not prayed. This is an attack. Okay?
So I remove it in the name of Jesus. In Jesus' name. Thank you, Lord. That confusion is gone. Kutoka sasa utaweza kuconcentrate katika maombi. Ambaye ni kweli nimekuwa nikiomba sana, mambo mingi itendeke lakini ina take time. Na kuna kawoga. Na mwisho na Holy Spirit kuomba usiku lakini ninapoenda kuomba nasikia tu niseme tu may the grace, neema ya Mungu ama niombe our Lord's prayer. Siwezi nikajiombea ile mahitaji kuambia Mungu. Ama nikiingia kuomba, that is nikitake time kuomba, nasikia ni kama kuna watu wanatrya kuninyamazisha. Ni kama kuna watu wanani pull down. Niache kuomba. Alafu pia masauti za watu. Kama tuseme, ile kujitolea kuja kanisani kila siku ni kama kwa wiki na kuja kanisani mara mbili tatu hivi kuhudhuria. Kuna watu wanaongea, wanasema hiyo si kanisa, huyu ameenda mambo zake. Sasa hiyo kitu bado inanirudisha na nyuma. Yeah. Ime take long kwa sababu mimi niliget saved nikiwa primary school. Ambapo bado nilikuanga nikiimba watu wanaona ni kama na fake na pretend. Nikiomba watu waamini, nikiongea story za wokofu, siaminiki. Hata nikienda nikiwa high school, ukapata bado nilafuatwa na kitu kama rejection hivi. Watu ni kama wananitenga, college hivo, hata life after high school. Nikiwa tu kazini bado nasikia tu niko na umungu ndani nafanya kazi ya Mungu nasikia nikiwa nataka kuomba kabisa lakini bado napoliwa down na watu. Yeah. Kwa sababu kitu ya kwanza ambapo nimemwambia leo tumefunzwa kuhusu kuleta Biblia kwa meza. Na mimi hilo jambo vile nimeichukulia si kuleta kwa meza kuwekelea hapo mbele kama centerpiece ni kama kuleta roho wa Mungu ndani ya moyo wangu. Nimekuwa nikitembea ndani ya roho na neno la Mungu limekuwa likiniongoza, nikimemorize, nikimeditate, nikifanyia kazi. Lakini kumekuwa na ungumu wa kununua Biblia. Niko na Bible si ati sina ambapo haina Genesis na haina Revelation. Iliharibikwa na mtoto nikiwa ni malala na yeye akiwa mdogo. From there nikakuwa nikisema nitanunua my own Bible. Nikipata pesa, hiyo mwezi nasema hii mwezi lazima ninunue Biblia. Vile inaishanga ni vile sijuangi. Na kwa nikitumia the Bible yenye kwa simu app, nikijua vizuri, si vizuri. Juu hata pasta alikuwa ashatuambia, this is not a Bible, it is app. Kama leo hii sasa imekuwa kwa moto, sitasoma Biblia kwa sababu sikuwa na simu karibu. Sasa hiyo pia, hiyo ni kama imeni affect kabisa. Ndiyo ni ukweli nimekuwa mgonjwa for long. Mshukuru Mungu sababu Mungu amekuponya. Don't complain again. Give thanks to God. Since nijifungua mtoto wangu ambaye ako na 2 years and a half, after kujifungua nikakuja nika develop complication ambapo ilikuwa fistula. Nikapambana nayo, ikakuja nikaona ni kama imepona. Ikanirudia tena ukapata na hisi uchungu. Nikaenda hospitali nikaandikiwa operation. Mtumishi wa Mungu aliona through tena ilikuwa prophecy. Aliona, akaniita, nikakuja, nikaconfirm ya kwamba nilikuwa nimeandikiwa operation na akaikansel na hiyo uchungu ikapotea kabisa. Sikurudi hospitali na ikaisha. Nao ikakuja tena kuna shida mbaya pia kwa njia ya choo sababu fistula uanga ina affect njia ya mkojo na choo. Njia ya choo sikuwa naweza tibiwa kwa sababu njia ya mkojo ilikuwa imepona. Sasa akaniambia we cannot treat the both of them. Lazima tushughulikie moja ndio tu concentrate na nyingine ikiisha. Ya kwanza ikaisha sasa hii nyingine ikani affect. Juzi sasa ikakuja ikakuwa ikakuwa kitu si normal. Nikaenda hospitali nikapatiwa referral letter, Machakos nipigwe picha. Nikatoka hapo tena nikaenda Athi River Fanaka. Before niende Fanaka nilikuwa nimeenda Athi River level 3 hospital. Nikaenda hapo nikapatiwa dawa hazikuniponya. Nikaenda Fanaka hapo pia nikaenda nikapatiwa tena referral kwenda Machakos hapo na nikaandikiwa surgery. Surgery ni operation na pastor alikuwa ameshaniambia nisifai ifanywa surgery. Nilipiga simu kanisani, nikatuma ujumbe, nikaombewa. Nilifika Machakos, sikufanywa operation. Daktari aliangalia akasema hii kitu operation tutaishughulikia, nikapatiwa madawa, nikaendelea na madawa na sikufanywa operation. So hata mahali sasa hivi nimesimama bado sijakuwa healed kabisa, bado naendelea kupambana na hiyo hali lakini for now niko at least kwa sababu nikikuja hapa last Tuesday but one nilikuja kama nilikuwa natembea vibaya kama mwenye ametairiwa. Nikakuja nikaombewa kwa prayer line na nikareleasewa. Nikakuwa sawa. Kitu ya kwanza ningependa kuambia mtu mwenye ananiangalia iwe ni mwanaume ama mwanamke kwa sababu ugonjwa haichagui gender. Kitu ya kwanza believe in God
Jua kunaye Mungu. Daktari atatibu lakini Mungu ataponya. Kimbilia kazi ya Mungu, itenda ukiaminia. Wachawi wako ndio, lakini kumbuka mtumishi wa Mungu Job. Si kwamba alikuwa anamtumikia Mungu sana ndio maana ati si kwamba alikuwa ameokoka ili ya kwamba angepitia shida. Mungu alikuwa anajua this is the stone ambayo ilirejectiwa na builders. Lakini baadaye ikakuja kuwa the cornerstone. Sasa Job alisimamia Mungu na akatemtiwa tu na shetani, lakini Mungu alikuwa anajua this is the son of God na akakuja akasimama imara. So mimi ningependa kuhimiza ndugu au dada ambaye ananitazama, amtengemee Mungu, ajue uponyaji unatoka kwa Mungu, na kama ni shida yake kama hiyo ya fistula, kuna hospitali ambayo yanashughulikia shida kama hizo na ni free. Na kuhusu wokovu, salvation is by oneself. Usimtengemee mwanadamu sana, useme prophet ataniombea. Pia wewe jipeane kwa Mungu, kwa pesa na kwa mikono yako. Kazini kuna ile nini, kwa kanisa kuna ile gift na ambayo umepatiwa na Mungu. If you are gifted in singing, kuja upraise God, kuja uimbie Mungu akufungulie. Neema yako itatokea mahali pale. If you are gifted na kupiga keyboard, kuja upige piano, Mungu akufungulie pale. Kama unapenda kuishi na watoto, kuja ufunze watoto wa Sunday school. Kama unaona uko na ile socialism, unaweza kuja kwa kuwa hasha na Mungu atakubariki.